Hiyo finance bill unasema ya kwamba ipitishwe, tumekungojea sana. Tutamakane na wewe one on one. Sisi maisha yuko juu, kitu ya kwanza. Badala ushugulikia mwananchi, ujue huyu mwananchi atanunua unga aje 70 bob ile ulisema. Badala ushugulikia mwananchi, useme sukari ndio hii inabishana na mfuko ya simiti, urudishe chini. Wewe badala usukishe simiti chini kwa sababu matajiri ndio wanajenga, upandishe simiti, uweke sukari chini. Matajiri wengi wako na ugonjwa wa sukari. Rudisha sukari chini, pandisha simiti. Sisi tunaambia William Samoei Ruto awache kulenga wananchi wa chini. Kwa sababu hawa matajiri wale wanajenga hizo magorofa, wote wamegonjeka ugonjwa ya sukari. Wapandishie simiti fike 1000 mfuko moja. Sukari ile sisi tuna